ya kwamba nimeona Rigathi Gachagua kama leo jana alienda kuconfirm jinsi government yake ilibomoa church. Kwa hiyo sisi kama watu wa Kenya tungependa kuambia Rigathi Gachagua na government yake ya kwamba kanisa mubomwe kabisa. Kanisa mubomwe kabisa. Lakini kanisa mbili ama tatu ndio musiguze. Musiguze kanisa ya maji mazuri, musiguze kanisa ya Pastor Ezekiel, musiguze kanisa ya Dr. Oduor. Lakini kanisa zote zenye zimebaki Kenya hii mubomwe kabisa. Manake hizo kanisa ni kanisa za oelale. Hizo kanisa ni kanisa zenye zinachezwa mangono. Kanisa zenye ziko na uwizi. Hakuna kanisa yenye unapata polisi analinda kanisa. Hakuna kanisa yenye unapata GFOS analinda kanisa. Kanisa zenye zinafaa kuachwa ni za Pastor Ezekiel. Kwa sababu zile ni kanisa zenye unaweza pata nyota yako ya bibi, unaweza pata mwanaume huko. Lakini hizi kanisa zote mubomoe. Nikimalizia, nimeona watu wakianza ku create team kwa ODM party. Lakini sisi pia watu wa youth, watu wa ODM tunasema hivi. Ya kwamba Raila Molodinga, tuko na team mbili. Tuko na team ya Wycliffe Ombeto Paranya. Hapo kwa Wycliffe kuna nani? Kuna Sufuna na kuna Wycliffe na kuna Olekino Ledama. Kwa timu ya Asanjo kuna Babu na kuna wengine. Sasa tunasema Raila Molodinga, patia my youth hii chance. Hii chance ndio sasa chance yenye unawatia watu wa ndume. Watu wenye watambui, watu wenye wakisimama wamesimama kidete. Asanjo sio mtu wa kutishwa hata na peremende. Lakini Wycliffe Oparanya wale ni wazee. Wale ni wazee waende wa relax. Patia mavijana. Sai we want to limit age. Hakuna kitu anajua kwa siasa. Wakina Wycliffe waende walale. Waende wapi? Hauna hata kura. Wakina Asanjo na kina Babu wanafaa kupewa hiyo chama hii. Who is Joe kwa politics? Bana wachana na mimi. Wewe unajua kitu unajua. Nasema kupiga kura umetoka shule. Asanjo na kina Babu wapewe hiyo chance wataongoza Kenya. Kwa sababu Raila Molodinga ni mtu wa peace. Babu tuko na plan. Raila Molodinga ni mtu wako na peace. Akipatia John na kina Babu wataendesha inji. Raila Molodinga kienda UN atakuwa president wa mapresident. Uliza swali moja tu. Uliza swali. Wacha tu niulize huyu jamaa swali moja. Oria, wewe unasema Joe. Mambo wacha mambo ya Babu tuache tu kando. Raila alipata kura ngapi Coast na alipata kura ngapi Western? Tunaangalia msimamo. Wacha msimamo. Joe alileta kura ngapi na upara nyangalile kura ngapi kutoka Western? Bana mimi nasema hivi. Jibu hiyo swali alafu tuachane naye tu. Nasema hivi. Asa njoo ni mtu mwenye amesimama na Raila kutoka. Usimami na ujaleta kura. Kura gani? Sio watu waliiba kura. Wacha msimamo. Okay. Wycliffe alileta kura. Unaangalia kura huyo jamaa unajua nini kwa politics? Wycliffe alileta kura. Ni nini? Raila alipata president. ODM. Raila kupata president. Kwa hiyo tunasema wizi iko Kenya. Wewe unasema nini? Hata Asa njoo angeleta kura bado angeibiwa. Joni Mwarabu ni wangapi hapa Kenya? Joni Mwarabu bwana. Joni kabila gani? Joni president. Joni president wa wapi? Joni Asan Joe. Asan Joe ni wa wapi? Community gani wapi? Sasa njoo sisi tunasema kama watu wa bunge wala mwananchi Jakarta. Kama wewe si kama watu wengine wanaumia. Wacha kuongea vitu unaongea. Sisi tunakuhitaji ukue chairmanship wa ODM. Hakuna kura ngapi kwa ODM? Na njoo wewe ni ndume. Utaweza kucheza na hiyo kadi. Ndume bila kura kwa politics sio ndume. Ndio tunabaki na wewe na tunakusupport. Huyu hata ana kura. Nani? Huyu mwenye anaongea. Unasema nini wewe? Unaenda hata kwa maandamano. Hiyo sio mambo ya kufa. Sawa, pale watu watapiga kura. Hiyo ni mambo. Yeye aliletea Raila nini? Akuletea Raila nini? Raila mafans bwana. Mafans kutoka wapi? Mama na Raila. Bwana wewe unjui kule inatokaga Western. William Ruto alishaibia Raila Molodinga. Wewe ndio unasema nini? Kwa hiyo sisi tunaangalia mtu mwenye anaweza simama na wananchi ni Asanjo na kina Babu. Nimemaliza. Kura si sura.